Haleluya. Mama, unaitwa nini? Mungu amekufanyia nini? Mimi kwa jina naitwa Lydia. Mkutokea wapi? Kutoka Rwengwa. Kwa kweli mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa kweli mimi nilikuwa na matatizo tangia mwaka 2018. Najifungua mtoto wangu huyo amekaa hapo chini hapo. Mimi nilikuwa watoto wangu na watoto 4. Watoto 3 nilijifungua vizuri. Ndio. Lakini huyo mtoto unayemuona walimfanyia operation. Mtoto wangu alipozaliwa akafikisha miaka 2, akapata ajali ya baiskeli, akaangukiwa na baiskeli ikampiga hapa inatoka hapo kidogo. Lakini mtoto alipoteza akafa kabisa. Wana vikundi wakakusanyika wakaleta vyakula, lakini mimi roho ikaniambia mtoto wangu bado hajafa. Nikakimbia nimemweka hapa, nikamwambia baba tupeleke mtoto hospitalini. Akasema we mama, mtoto ameisha fariki, sasa we unapeleka mtoto hospitalini kufanya nini? Alikuwepo baba mmoja mzee, akasema nipe mtoto huyo. Nilipompa akamshika hivi, mtoto kakafanya. Alipofanya hivyo wakasema bado mtoto hajafa, tupeleke hospitalini. Mtoto tukamkimbiza hospitalini. Tulipofika kweli waganga wakatuhudumia. Huduma zote kwa wagonjwa wengine zilisimama, wakaingia kwa mtoto wangu wakamhudumia. Alimaliza siku 5 hajajitambua. Nilipokuwa hapo nikasikia wanasema kwenye wodi ile kuna mchungaji. Nikaenda nikamuita mchungaji, naomba uje muombee mtoto wangu. Mchungaji alipofika akamuombea, akasema sasa mama, unajua uko tayari kumpata Yesu? Nikasema mimi niko tayari. Baba na yake na mtoto yuko wapi? Nikasema yuko hapo nje. Akasema muite. Nikamuita. Akasema we baba, hali ya mtoto unaiona, mko tayari kumpokea Yesu? Tukasema ndio. Alipomaliza kumuombea akasema sasa kesho atakapokuja kukagua hizi dawa zilizobaki zote watazikusanya, watazitupa na mtoto mtampeleka nyumbani. Kwa kweli walipokuja asubuhi dawa zote walizitupa. Nikaomba, wakasema mwende nyumbani. Lakini tulipofika nyumbani ugonjwa tukaukuta nyumbani. Sasa mtoto akaanza. Huyo mchungaji alikuwa na maombi, palikuwepo na sehemu alikuwa na kanisa. Nikasema mimi siwezi kukaa hapa, napeleka mtoto wangu kwa mchungaji. Nikaenda kwa mchungaji, akanipa maombi ya wiki 2 na siku 2. Kwa kweli nilivumilia hayo maombi nikayatimiza. Mtoto wangu akapona. Tukarudi nyumbani. Baada ya miezi 6, shangazi yake akasema naomba mtoto nimpeleke twende kula sikukuu na yeye. Sasa shangazi yake yule hakujaliwa kupata mtoto. Nikajiuliza kweli huyu mtoto wangu bado ni mdogo, ametoka kwenye ajali, sasa nakwenda kumpa shangazi yake kweli? Lakini roho ikasema mpe sasa, si shangazi yake, utafanyaje? Nikampa, akampeleka. Alipokuwa amemaliza miezi 2 akapata ajali ya mguu. Alikuwa anatoka ndani anaenda nje, akateleza akaanguka akavunjika mguu. Waliponiambia mtoto wako amepata ajali, kwa kweli nilijisikia vibaya. Nikajiuliza kweli Mungu, nilifanyia operation mimi mwenyewe nikamaliza miezi 6 sijapona. Kweli unataka kuninyang'anya katoto kangu? Nikasema Mungu uliyemtibu siku ile, na sasa nakuomba uendelee kunitendea. Basi mtoto nikampeleka kwa daktari wa mifupa, akamtibu. Tulimaliza miezi 2 na wiki 2, mtoto akapona. Sasa hapo wakasema hujapona, tumeanza. Huyu yuko kwa daktari wa mifupa. Kijana wangu huyu akakatwa na mtoto wa dada, akamkata mguu. Alikuwa anasoma darasa la 4, alikaa miezi 6. Tuko hapa, huyo wameshamtoa kumshona. Mwingine wakaniambia ametoka kwenye mti wa mwembe, ameanguka chini, amevunjika mgongo. Nikasema hivi Mungu, kwenye mwaka huu nimekufanyia nini? Na hapo mwanaume wangu vya wokovu akatoka. Sasa nikaanza kujiuliza kweli hii familia nitaibeba mimi mwenyewe, nitaiweza? Lakini nikasema Mungu wangu uliyeniumba na kuniweka duniani, hujaniumba mimi niteseke, bali haya ni majaribu ya dunia.
Basi watoto wangu nikawauguza wakapona. Sasa tangia hiyo 2017 huku nakuta watoto, lakini na mimi nina ugonjwa. Nilikuwa nikiamka asubuhi kwenda kazini, najiuliza hivi naenda kazini kufanya nini? Mbona sina nguvu? Au niviache? Roho nyingine inasema sasa ukiviacha au watoto wanne utawalisha nini? Mwanaume yeye hajitaki. Sasa nilikuwa naenda kazini, mkinikutana njiani unafikiri wamenipiga, wameniambia usipoenda tutakupiga. Lakini namshukuru Mungu, tangu nitoke hapa Jumapili mlivyokuwa mnaniona hapa, nilikuwa siwezi kuongea kama ninavyoongea sasa hivi. Nilikuwa simezi hata mate kidogo. Nilimwambia mama yake, unavyoniona ni kama vile nimekufa, lakini mnaona kiwiliwili. Akasema kweli. Nikamwambia kweli kabisa, tangia jana usiku sijara. Akasema ngoja twende kanisani. Lakini nilipofika hapa wakaniombea. Tulipotoka nje, mama hapa akaniuliza nikinunua andazi tutakula. Nikamwambia labda nitafutie maji. Akayatafuta na andazi akanunua. Kwa kweli nilikula andazi mbili. Ameponya. Huyo katika jina la Yesu. Mama sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama umesema naitwa nani? Naitwa Lydia. Hivi Lydia ni wewe uliyesema na kimeza? Ndio. Lydia alisema kwamba akienda kula chakula siku zote maisha yake yote, yani anasikia hapa juu kuna tonge la nyama, akimeza anasikia hiyo nyama inashuka, baadaye inapanda rudi kwenye koo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nakula kwa shida, hata hamu ya kula sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hata wakati mwingine napataga kichefuchefu kwa sababu ya ile nyama waliyoweka kwenye koo. Sasa hebu Lydia zungumza. Hiyo nyama ilikuwa naisikiaje na kweli nyama? Na sasa unasikia nini? Yaani mimi nilikuwa nasikia njaa. Lakini chakula nikimaliza kukipika. Nikiangalia hivi nasikia kichefuchefu. Kipindi kingine ninakula yani kichane moja ya ndizi. Yaani kakipande. Siku nyingine ninakunywa kikombe cha uji. Nikinywa kikombe cha uji namaliza kama wiki mbili au tatu sijala chakula chochote. Au nikila hiyo ndizi moja ninamaliza kama mwezi mmoja sijala ndizi nyingine. Au nikiamua kunywa ninakunywa maji kikombe kimoja ninamaliza kama miezi miwili sijanywa kingine kikombe cha maji au uji. Kwa hiyo lakini sasa hivi mchungaji alivyoniombea ninajisikia kama vile nilipotoka hapa. Kwa kweli nisidanganye mbele za Mwenyezi Mungu, nimepika uji, nimekunywa, nimepika chakula, nimekula, na nikiamka asubuhi naenda kufanya kazi ninasikia joto, wala siwezi nikaenda nimejifunika. Lakini mimi nilikuwa sote likikosa natafuta vile vikoli vya wanawake vile vikubwa mpaka nifunike. Lakini tangia nitoke hapa, nilitoka hapa Jumapili, Jumatatu nikaenda kufanya kazi. Mimi ninapofanya kazi kuna kamwendo, lakini nikiamka asubuhi ninaamka nimevaa kama hivi mnavyoniona. Kajasho na kasikia nguvu ninazo. Lakini hapo mwanzo ulikuwa huwezi kufanya kazi. Nilikuwa ninafanya, lakini nilikuwa ninaenda kama vile nimelazimishwa. Kama vile umelazimishwa. Ndio. Sawa. Lakini kwa sasa unasema unasikia tonge la nyama alipo tena. Nimepika chakula uji nimekuja kidogo, lakini ninajua Mwenyezi Mungu atuweke sawa wewe. Lakini namshukuru na Mwenyezi Mungu, mtoto wangu aliyekuwa anatibiwa tumbo
Muujiza akaniambia, mama, tumbo limeisha kuwa vizuri. Kwa hiyo baada ya maombezi nilipomwambia, anakwambia ameniambia, mama, tumbo limekuwa vizuri, havimbiwi tena. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Sasa unawaambiaje watu wa Rwengu wa Kinsiwa? Kwa kweli watu wa Rwengu wengine wapo hapa, wengine nawaambia wamkabidhi Mungu maisha yao. Ndiye anayeweza, hakuna mtu mwingine anayeweza kupigania, ni Yesu mwenyewe. Amina. Katika jina la Yesu. Nilipokwenda kule Rwengu, niliwaambia watu maadui wachawi wanaweza kumbebesha mtu mzigo au msalaba. Haleluya. Lakini ni Mungu pekee anayeweza kutoa ule mzigo au msalaba. Sasa miaka kadhaa, dada mama huyu ameteseka kwa watoto wake hao, pamoja na mtoto mwingine anavimbiwa tumbo, na yeye vile vile anatamani kula, inashindikana, ama kichefuchefu, mara hiyo nyama iko kwenye kona, yani ana meza inashindikana, imeziba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mzigo huo hakuna mwanadamu anaweza kusaidia, hospitali, madaktari hawakuweza, mpaka Yesu pekee yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama unasema naitwa nani? Naitwa Lydia. Lydia, tumekupa mafuta ya upako? Hapana. Tumekupa keki ya upako? Hapana. Tulikupa nini mpaka ukapona? Mliniwekea mikono. Ukapona? Ndio. Ulilipa hela? Hapana. Bure? Ndio. Sasa aliyekuponya ni nani? Ni Mungu, sio mwanadamu. Kanisa mpigie maisha yenu tayari. Sasa Rwengu Kinsiwa tuna kanisa pale. Haleluya. Kama Lydia alivyopona, na wengine watapona kwa jina la nani? Endelea kuja uzuri ibada hiyo. Tuko pale kila Jumanne saa 8. Haleluya. Jumanne jioni saa 8 tunakutana pale. Hatimaye baada ya miezi michache miwili mbele tutakuwa tunakutana pale Alhamisi. Kanisa litafunguliwa, huduma itasogea karibu. Haleluya. Sasa vile vile na wengine ambao wamepatana na Lydia, aizo japona, bado nasikia kidogo na umuumwa, endelea kutia bidii. Unapona kwa jina nani? Hatuna mafuta ya upako wala keki wala nini. Ni kwa jina nani? Bure amepona Lydia. Tatizo ambalo madaktari wameshindwa, matabibu wengine wamepambana, wameshindikana, lakini hapa Lydia kwa kuombewa siku 2-3 kapona tayari. Anaweza kula vizuri, nyama imetoka kichawi, chefu kimetoka. Dada anasema kwamba alikuwa hawezi kwenda shambani bila kujifunika mablanketi na vikoi. Sasa leo nasikia mwili wangu na sweat vizuri, nasikia hata kajoto, naenda shambani na mwendo mrefu, nguvu alikuwa anasikia kama kifua kinapasuka katikati. Haleluya. Sasa Lydia anasema asikii maumivu yoyote yale, anaweza kufanya shughuli yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu, asante kwa ajili ya muujiza uliofanya kwa Lydia pamoja na watoto wake wawili. Basi Mungu, ninakusihi na kuomba, hatuna cha kulipa, bali watumwa wako kwa sababu umewaokoa, wajaze roho na kiu ya kukutumikia. Kwa kuwekea mikono namna hii, muujiza wako Lydia uweza hili asiwepo naye mgusa mtoto wako tena wala kukugusa wewe. Mara hii namna hii, kwa jina la Yesu Kristo, pepo wachafu kwenye koo au tumbo, popote pale mwili mzima, mara popote pale imebaki takataka, na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, yasikupate tena. Uwe huru, nenda ufanye shughuli zako. Beba mizigo, chota maji ukafue, beba mtoto, nenda unakotaka kwenda, na ukalime yote aliyopelekwa na kuliwa na dumani na nzige, yote na yakomboa, narudisha kwako Lydia. Pokea katika jina la Yesu.